muungano uvunjike. Kwa hivyo kuwasingizia watu ambao wanapendelea serikali tatu wanataka kuvunja muungano si sahihi. Kwa sababu hakuna mtu hata mmoja anayependelea serikali tatu aliosema kwa sisi tunataka kuvunja muungano. Halafu hoja zao si nzito. Hoja ya mwanzo, huu muungano tumeufikia sisi wetu, na ile hati ya muungano imesema serikali mbili, kwa hali hii hatuwezi kubadilisha. Tuseme hiyo sahihi, sababu tuwezi kubadilisha. Waasisi hawapo hapo. Sasa miaka 50 tangu waasisi wametia saini mkataba, sisi vizazi vya hivi leo ambao tunaishi chini ya muungano, wao hawaishi wako mbele ya haki. Hatuna haki ya kubadilisha na kurekebisha tukihisi ya kwamba wakati umefika kufanya hivyo. Halafu wanasema hati ya muungano haikumpa, hati ya muungano imezungumza serikali mbili. Ingezungumza serikali ngapi? Na tuna ilikuwa serikali ya Tanganyika na serikali ya Zanzibar. Lazima zungumzia bara serikali mbili. Lakini pia mheshimiwa, mwaka 65 ile interim constitution, katiba ile ya muda ya mpito, ilikuwa na makamu wawili wa rais. Makamu wa kwanza wa rais akiwa rais wa Zanzibar, alikuwa anashughulikia mambo yote yanayohusu Zanzibar ambayo sio ya muungano. Na makamu wa pili wa rais alikuwa anashughulikia mambo yote ya Tanganyika ambayo sio ya muungano. Ndio. Sasa hiyo structure ilikuja ikafutwa hapa katikati. Wao wamefuta, wao unajua, wao CCM kila wanachokitaka kimekuwa katika miaka 50 iliyopita. Sio kufuta hiyo, kuongeza mambo kutoka 11 mpaka 22. Kusema kwamba katika mwaka 92 Mwalimu Nyerere alisema kuzungumzia muungano ni uhai na usaliti. Na watu kweli wakashughulikiwa waliothubutu kuzungumzia. Nakumbuka wakati wa G55. G55 na watu wengi wengine, hata mimi babu nimeshughulikiwa. Ulishughulikiwaje? Tueleze sisi wajibu wako, ulikuwaje kwani? Nimefukuzwa nchi hapa Zanzibar katika mwaka 84. Baada ya machafuko ya Zanzibar. Ah. Baada ya kukuta machafuko yote. Baada ya katika mwaka 84 wakati ya Abu Jumbe, Ali Hassan Mwinyi. Abu Jumbe anafukuzwa. Na Ali Hassan Mwinyi kisha tawala. Naam. Akaniita nije kumsaidia hapo, kwa sababu mimi nilihusika katika harakati zile za kupeleka jina lake kwa Mwalimu Nyerere na Ali Hassan Mwinyi. Sasa akaniita hapa, nikaja nikakaa katika nyumba niliyopewa na serikali. Sasa siku moja nimekaa namna hii na mke wangu kalala, mama watoto wangu, wakaja askari na machine gun platuni nzima, wakaizunguka ile nyumba niliyopewa na serikali, wakaingia mpaka ndani katika nyumba. Nikaambiwa nisitoke, nikaondoshwa hapa. Sikuweza kurudi mpaka ilipokuja mfumo wa vyama vingi. Ulienda wapi? Mombasa, na nyumba Mombasa. Nikaenda kuishi Mombasa. Ndio uondoke nchini. Niondoke na mimi na pasipoti ya Tanzania. Kwa hiyo wakati wanakuondoa, walikuondoa, kulikuwa na amri yoyote ya mahakama au kulikuwa na document? Amri ya rais Ali Hassan Mwinyi. Amri ya rais Ali Hassan Mwinyi, hakuna mahakama, hakuna chochote. Kama uondoke, uende wapi? Ni hame nchi, nitoweke hapa. Kwa sababu... Kwa sababu walikwambia ni nini? Sababu nimemwambia wakati umefika wa sisi kutathmini muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar, kurekebisha na kuhakikisha kwamba Zanzibar inapata mamlaka zaidi, hata si mamlaka kamili. Nikaitwa na nende nikaonana na Mwalimu Nyerere Dar es Salaam. Mimi nilikataa kwenda, sikwenda. Nilikataa mwaliko huo na sababu zangu nyingi. Mimi na Mwalimu Nyerere tumezungumza miaka mingi sana kuhusu muungano, na sikumficha hisia zangu na hisia za Wazanzibari, lakini naona hakuna hatua inayochukuliwa, mambo ni yale yale. Kwa hivyo nimeona 84
nimeona hakuna sababu amekwenda kule Dar es Salaam kutoka hapa kwenda kuzungumza naye kwa sababu tusingefahamiana. Na nimeona bora niketi hapa nisijitie katika balaa la kushindana na rais wa nchi. Hiyo pengine vile vile ilikuwa sababu ya mimi kufukuzwa. Nikafukuzwa mimi na familia yangu. Walikupa fedha za kwenda kujikimu huko na kwenda? Hapana. Tiketi na usafiri si, mwenyewe nimefanya kila kitu baba. Mimi ile nyumba nilokaa kwanza nilikaa muda siku tano imezungukwa na askari na mabunduki. Hana ruhusa mtu kuingia au kutoka. Walimzuia hata mke wangu kutoka mpaka nilimwambia lakini mke wangu hausiki. Na kula nini sasa wakati huo? Chakula mlipo mnafanyaje wakati mko kwenye kifungo cha ndani? Ah, kuna watu wakikuletea. Wa familia yangu, mimi na familia kubwa sana. Familia yangu na rafiki zangu na wenzangu. Ilikuwa ni mwaka 84 wakati Abu Jumbe naye ameshaachika. Eh, yashafika Abu Jumbe mambo eh. Kwa sababu hali ya hewa ya Tanzania imechafua. Na akanyang'anywa madaraka na mamlaka na kila kitu na chama. Unajua mkiandika historia ya Tanzania miaka 50 muhimu mfikirie namna gani chama cha mapinduzi kilivyoutawala huu muungano bila upinzani, kilivyokuwa na mamlaka na madaraka yote ya kuleta maendeleo hapa Zanzibar, na vipi kimeshindwa kufanya hivyo. Unaweza kufafanua kidogo? Ndio, kwa sababu muungano uko katika miaka 50 hakukuwa na upinzani wa mfumo. Tukipiga kelele sisi watu wachache ambao Mungu alitutoa hofu, lakini watu wote walikuwa wakiogopa, kwa sababu wakiogopa sio wakasingiziwa wa mahaini au wasaliti. Kwa hivyo CCM ilikuwa na fursa adhimu, fursa kubwa sana, na nguvu zote za kidola, za kijama, za kiutawala. Siyo kwa upande wa Tanganyika kama kuna maendeleo miaka mingi sikwenda, lakini kwa upande wa Zanzibar hakuna kitu cha kujivunia. Nitakuja kisha tiketi uje kuzungushi Zanzibar. Nitakuja. Hakuna chochote kile bwana. Muungano watu Zanzibar hawautaki, hawautaki, hawautaki. Na kama alivyosema Jusa katika ile bunge la katiba, hawatokubali, hawatokubali, hawatokubali sera ya serikali mbili. Tutaingia katika kura ya maoni na msimamo huo. Na sisi hatupungui asilimia 60 hapa wenye msimamo wa serikali tatu na mkataba. Na ndio hao hao wanaopigia kura serikali ya maridhiano. Ni kweli, nimeona. Nimeona kwenye kura. Sasa mwaka 84 kwa dakika chache kabla tujaenda kuenda kutupe na usia wako kama babu yetu. Mwaka 84 kulikuwa na hayo yanaitwa machafuko ya Zanzibar. Yaliyosababisha mpaka rais wa Zanzibar akafutwa kazi. Hebu tusimulie hicho kisa kidogo. Ni nini kilisababisha hayo yote? Abu Jumbe aliletea mimi, alikuja Dorado London. Ametumwa na Abu Jumbe kuja kuniona mimi na Ahmed Rajab. Sikumbuki mwezi gani, lakini kabla ile halmashauri kuu haijamvua madaraka na kumfukuza na kumkashifu. Na yeye kwa mujibu wa Dorado alikuwa anataka mamlaka kamili na madaraka kamili ya Zanzibar, na muundo wa muungano wa serikali tatu. Na yeye Abu Jumbe anaamini hata katika maandishi yake anasema ya kwamba ile hati ya muungano tayari imeweka muundo wa serikali tatu, isipokuwa Tanganyika imejificha chini la joho la muungano. Hii ndio ilikuwa kimsingi tofauti za Abu Jumbe na Mwalimu Nyerere. Mwalimu Nyerere alikuwa hataki kusikia kabisa, na CCM kwa jumla maisha yake hataki kusikia kabisa kitu kubadilisha mfumo wa muungano. Hakubali kabisa. Sio kuwepo kutokuwepo kwa muungano. Hakubali kabisa. Japo kwa Zanzibar ina haki
kama nchi huru au Tanganyika kama nchi huru iliyounganishwa katika 64 kusema sasa tunajitoa kwa mujibu wa sharia za kitaifa kimataifa wana haki hiyo hizi nchi mbili ndio zilioasisi muungano muungano wa kuasisiwa na CCM umeasisiwa na mataifa mawili la Tanganyika na la Zanzibar na wengi wale viongozi wa CCM wa visa hivyo wanaopiga kelele walikuwa hawajazaliwa bado ndio kwa hivyo Abu Jumbe alitaka mamlaka na madaraka ya rudi ya Zanzibar Mwalimu hakupendelea. Na tunaambia dokumenti zake alikuwa ameandika andiko lake lilipo ofisini kwake. Nyumbani kwake. Ni nini kilikuwa? Alikuwa na wanavyosema manake lile dokumenti lililojiwa linasema ya kwamba ikiwa hakuna makubaliano katika serikali ya serikali ya Zanzibar na ya Jamhuri ya Muungano. Navosikia amesikuliona. Naam. Yeye kama rais wa Zanzibar na Zanzibar itaipeleka serikali ya muungano katika mahakama ya kikatiba. Naam. Aliandika. Na kweli kwa sababu Mwalimu alisema huyu ametaka kushtaki serikali huyu. Alipata kusema usio hivyo. Hilo ndio nani aliiba hizo dokumenti? Unajua wakati ule wa Zanzibar kama leo walikuwa hawana umoja. Na. Kama 57 walikuwa hawana umoja. Kulikuwa na watu ambao walikuwa wanampinga Abu Jumbe. Miongoni mwao akiwa Seif Sharif Hamad. Na inaonekana mmoja wao katika wao alikuwa akifanya kazi katika usalama. Aliaiba ile madocument na akampelekea Nyerere. Jina la lehifadhi. Sawa. Na unadhani kwa nini Nyerere alitumia dokumenti zilizoibwa kuchukua hatua dhidi ya kiongozi mwenzake wa ngazi ya juu kiasi hiki? Yeye alikuwa hakuchukua hatua ile kwa sababu ya dokumenti zilizoibwa. Alichukua hatua ile kwa sababu kamuona Abu Jumbe mtu wa hatari. Na pengine atawavunja muungano. Na kwa Nyerere kuvunjika muungano lilikuwa jambo kubwa sana. Japo kwa sera nyingi za Nyerere zimevunjwa. Ujamaa na kujitegemea. Hakuna tena. Azimio la Arusha hakuna tena. Ilmu ya kujitegemea hakuna tena. Pesa hazina maana hakuna tena. Kwa hivyo wao wamengangania ile ya muungano. Yale mingine yote ya Mwalimu Nyerere yamesahauliwa. Na leo wanasema katika tunu za taifa au wapi si katika ile rasimu tuandike ya kwamba Tanzania ni nchi yenye ujamaa na kujitegemea. Itabidi waongeze lakini kwa hivi sasa na kibepari. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu Tanzania nchi ya ujamaa na kujitegemea. Ndio. Naam. Hapo. Ukisoma mwaka 2000 walirekebisha katiba. Na kwenye tafsiri kule mwisho, wewe ni mwanasheria unajua mambo. Kwenye tafsiri ya maneno yaliyotumika kwenye katiba, wameutafsiri ujamaa kwamba ni mfumo wa kijamii ambapo watu wanaishi kwa udugu, usawa, upendano na demokrasia. Vijiji vya ujamaa vilivyoasisiwa tuliambiwa sisi ya kwamba watu wataweza kuishi kama wanavyoishi watu Oysterbay. Watakuwa na manyumba yao, watakuwa na mabustani, wataweza kuhudumiwa wakiishi pamoja, watapatiwa maendeleo na itakuwa pepo vijiji vya jamaa. Nani anazungumza leo baraka hii ya jamaa? Na hiyo ilikuwa sera muhimu sana katika taifa na maslahi ya Tanzania hasa wa bara. Karume alisema vijiji vya ujamaa na azimio la Arusha mwisho wake Chumbe. Unajua Chumbe? Hiyo kisiwa hicho kuna kabla ujaja hapo. Kwa hivyo hapa Unguja hakuwa na utekelezaji wa Arusha Declaration lakini bara ulikuwa. Sasa anachokisema Mwalimu ameshafariki. Ndugu yetu, mwenzetu, mpenzi wetu kwa wengi baba wa taifa. Na marehemu Sheikh Abed Karume kishafariki. Hebu tuache hawa watu kumzika.
tushughulike na mada nyingine na mambo yetu yanotukabili hivi sasa ambayo magumu sana. Lakini mengi yanajirudia, kwamba kama tunaambiwa mpaka signature ya marehemu imefujiwa, hapo tunazungumzaje sasa? Tunasema sahihi imegushiwa ya muasisi wa taifa. Kama nikwambia mwanzo mimi pale mimi msimamo wangu tofauti na watu wengi. Kama imeruhushiwa au haikuruhushiwa, muungano ndio huu, tunaishi katika muungano wa miaka 50. Unaweza kusema muungano wenyewe ulikuwa hauna uhalali au hizi tabia za kuhushi sahihi na nyaraka kuzibadilisha na kutokusema ukweli, kusema uongo, kuropokwa na kufanya propaganda saa zote, kama sera ya Tanzania ni muungano na mapinduzi ya Zanzibar. Sasa haya yote kwa wale ambao hawana imani na itikadi za CCM hapa Zanzibar, ambao ni watu wengi sana, sijui bara ni proportion ya supporters wa CCM na opposition, yafanya research, lakini hapa kubwa sana hapa, hata katika uchaguzi wa rais yule anampita kwa point, yule huyu Shein anampita Sefu kwa point, a few points. Unaona, kwa hivyo hapa Zanzibar watu wengi hawana imani na sera hizo, wala hataki kusikia maneno ya kutia fitna ya kikabila hapa au kati ya Waunguja na Wapemba. Hapa Zanzibar katika uraiani, sisi raia kama tulivyokaa hapa, hakuna ukabila wala chuki. Serikalini ipo ukabila na chuki. Kwa nini unasema hivyo? Kwa sababu juzi katika ile hotuba yake mtu mmoja akasema pale, sio mtu mmoja, watu wengi, kwamba mapinduzi